Wakati huo, watu fulani walikuja, wakamweleza Yesu juu ya watu wa Galilaya ambao Pilato alikuwa amewaua wakati walipokuwa wanachinja wanyama wao wa tambiko. Naye Yesu akawaambia, "Nadhani wa Galilaya hao walikuwa wahalifu kuliko wa Galilaya wengine, ati kwa sababu wameteseka hivyo. Nawaambieni hakika sivyo. Lakini nanyi, hali kadhalika, msipotubu mtaangamia kama wao. Au wale 18 walioangukiwa na mnara kule Siloamu wakafa. Mnadhani wao walikuwa wakosefu kuliko wengine wote walioishi Yerusalemu? Nawaambieni sivyo. Lakini nanyi msipotubu mtaangamia kama wao." Kisha Yesu akawaambia mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini shambani mwake. Mtu huyu akaenda akitaka kuchuma matunda yake, lakini akaukuta haujazaa hata tunda moja. Basi akamwambia mfanyakazi wake, "Angalia, kwa miaka 3 nimekuwa nikija kuchuma matunda ya mtini huu bila kupata chochote. Ukate, kwa nini uitumie ardhi bure?" Lakini yeye akamjibu, "Bwana, tuache tena mwaka huu. Nitauzungushia mtaro na kuutilia mbolea. Kama ukizaa matunda mwaka ujao, vema. La sivyo, basi utaweza kuukata." אל תירא העדר הקטן. אביכם רצה לתת לכם המלכות. מכרו את רכושכם ותנו צדקה. Yesu alikuwa akifundisha katika sunagogi moja siku ya Sabato. Na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 18 kutokana na pepo aliyekuwa amempagaa. Kwa sababu hiyo, mwili wake ulikuwa umepindika vibaya hata asiweze kusimama wima. Yesu alipomwona, alimwita, akamwambia, "Mama, umeponywa ugonjwa wako." Akamwekea mikono na mara mwili wake ukawa wima tena, akawa anamtukuza Mungu. And immediately she was made straight and glorified God. Lakini mkuu wa sunagogi alikasirika kwa sababu Yesu alikuwa amemponya huyo mama siku ya Sabato. Hivyo akawaambia wale watu waliokusanyika pale, "Mnazo siku 6 za kufanya kazi. Basi fikeni siku hizo mkaponywe magonjwa yenu. Lakini msije siku ya Sabato." Hapo Bwana akamjibu, "Enyi wanafiki, nani kati yenu hangemfungua ng'ombe wake au punda wake kutoka zizini ampeleke kunywa maji, hata kama siku hiyo ni ya Sabato? Sasa, hapa yupo binti wa Abrahamu, ambaye shetani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kumfungulia vifungo vyake siku ya Sabato?" Alipokwisha sema hayo, wapinzani wake waliona aibu, lakini watu wengine wote wakajaa furaha kwa sababu ya mambo yote aliyotenda. Yesu akauliza, "Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Nitaulinganisha na nini? Ni kama mbegu ya haradali aliyotoa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake. Ikaota na kuwa mti. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake." Tena akauliza, "Nitaulinganisha ufalme wa Mungu na nini? Ni kama chachu aliyoitoa mama mmoja na kuichanganya pamoja na unga madebe mawili na nusu. Kisha unga wote ukaumuka." Yesu aliendelea na safari yake kwenda Yerusalemu, huku akipitia mijini na vijijini akihubiri. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Mwalimu, watu watakaookoka ni wachache?" Yesu akawaambia, "Jitahidini kuingia kwa kupitia mlango mwembamba. Maana nawaambieni, wengi watajaribu kuingia lakini hawataweza. Wakati utakuja ambapo mwenye nyumba atainuka na kufunga mlango. Nyinyi mtasimama nje na kuanza kubisha mlango mkisema,
Bwana, tufungulie mlango. Lakini yeye atawajibu, sijui mmetoka wapi. Nanyi mtaanza kumwambia, sisi ndio wale tuliokula na kunywa pamoja nawe, na wewe ulifundisha katika vijiji vyetu. Lakini yeye atasema, sijui nyinyi mmetoka wapi. Ondokeni mbele yangu, enyi nyote watenda maovu. Ndipo kutakuwa na kulia na kusaga meno wakati mtakapowaona Abrahamu, Isaka na Yakobo na manabii wote wapo katika ufalme wa Mungu. Lakini nyinyi wenyewe mmetupwa nje. Watu watakuja kutoka mashariki na magharibi, kutoka kaskazini na kusini, na kukaa kwenye karamu katika ufalme wa Mungu. Naam, wale walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wale walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wakati huo huo, Mafarisayo na watu wengine walimwendea Yesu wakamwambia, ondoka hapa uende mahali pengine, kwa maana Herode anataka kukuua. Yesu akawajibu, nendeni mkamwambie huyo mbweha hivi, leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Hata hivyo, kwa leo, kesho na kesho kutwa, ni lazima niendelee na safari yangu, kwa sababu si sawa nabii auawe nje ya Yerusalemu. Yerusalemu, ee Yerusalemu, unawaua manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako pamoja, kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hukutaka. Haya, utaachiwa mwenyewe nyumba yako. Basi nawaambieni, hamtaniona mpaka wakati utakapofika mseme, abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana. Siku moja ya Sabato, Yesu alikwenda kula chakula nyumbani kwa mmoja wa viongozi wa Mafarisayo, na watu waliokuwapo hapo wakawa wanamchunguza. Mbele yake Yesu palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wa kuvimba mwili. Yesu akawauliza waalimu wa sheria na Mafarisayo, je, ni halali au la kumponya mtu siku ya Sabato? Lakini wao wakakaa kimya. Yesu akamshika huyo mgonjwa, akamponya, akamwacha aende zake. Halafu akawaambia, ni nani kati yenu ambaye mtoto wake au ng'ombe wake akitumbukia shimoni hangemtoa hata kama ni siku ya Sabato? Nao hawakuweza kumjibu swali hilo. Yesu aliona jinsi wale walioalikwa walivyokuwa wanajichagulia nafasi za heshima, akawaambia mfano, kama mtu akikualika harusini, usiketi mahali pa heshima, isije ikawa amealikwa mwingine mheshimiwa kuliko wewe, na mwenyeji wenu nyinyi wawili atakuja na kukuambia, mwachie huyu nafasi. Hapo utaaibika mbele ya wote na kulazimika kwenda kuchukua nafasi ya mwisho. Bali ukialikwa kwenye karamu, keti mahali pa mwisho, ili mwenyeji wako atakapokuja akuambie, rafiki, njoo hapa mbele, mahali pazuri zaidi. Hapo utakuwa umeheshimika mbele ya wote wanaoketi pamoja nawe. Kwa maana yeyote anayejikweza atashushwa, na anayejishusha atakwezwa. Halafu akamwambia na yule aliyemwalika, kama ukiwaandalia watu karamu mchana au jioni,
usiwaalike rafiki zako au jamaa zako au jirani zako walio matajiri wasije nao wakakualika nawe ukawa umelipwa kile ulichowatendea. Badala yake, unapofanya karamu, waalike maskini, vilema, viwete na vipofu. Nawe utakuwa umepata baraka kwa kuwa hao hawana cha kukulipa. Maana Mungu atakupa tuzo lako wakati watu wema watakapofufuka. Mmoja wa wale waliokuwa wameketi pamoja na Yesu akasema, anaheri mtu yule atakayekula chakula katika ufalme wa Mungu. Yesu akamjibu, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi. Wakati wa karamu ulipofika, alimtuma mtumishi wake akawaambia walioalikwa, njoni, kila kitu ni tayari. Lakini wote, mmoja baada ya mwingine, wakaanza kuomba radhi. Wa kwanza akamwambia mtumishi, nimenunua shamba na hivyo sina budi niende kuliangalia na kuomba uniwie radhi. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi tano wa kulima. Sasa nimo njiani kwenda kuwajaribu na kuomba uniwie radhi. Na mwingine akasema, nimeoa kwa hiyo siwezi kuja. Mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo. Yule mwenye nyumba alikasirika, akamwambia mtumishi wake, nenda upesi kwenye barabara na vichochoro vya mji, walete hapa ndani maskini, viwete, vipofu na wale waliolemaa. Baadaye, mtumishi huyo akasema, Bwana, mambo yamefanyika kama ulivyoamuru, lakini bado iko nafasi. Yule bwana akamwambia mtumishi, nenda katika barabara na vichochoro vya mji, uwashurutishe watu kuingia ili nyumba yangu ijae. Kwa maana nawaambieni, hakuna hata mmoja wa wale walioalikwa atakayeonja karamu yangu. Hapo makundi mengi yakawa yanaandamana pamoja na Yesu. Basi akawageukia watu akawaambia, mtu yeyote akija kwangu asipomchukia baba yake, mama yake, mke wake, watoto, ndugu na dada zake, naam, hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana, ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara, hata keti kwanza, akadiria gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kutosha cha kumalizia? La sivyo, baada ya kuweka msingi na kushindwa kumaliza, watu watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga, lakini hakumalizia. Au, ni mfalme gani ambaye akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, hata keti kwanza na kufikiri kama ataweza, kwa askari wake 10,000, kumkabili yule aliye na askari 20,000? Kama anaona hataweza, atawatuma wajumbe kutaka masharti ya amani wakati mfalme huyo mwingine angali mbali. Vivyo hivyo basi, hakuna hata mmoja wenu atakayekuwa mwanafunzi wangu kama asipoachilia kila kitu alicho nacho. Chumvi ni nzuri, lakini ikipoteza ladha yake, itakolezwa na nini? Haifai kitu, wala kwa udongo, wala kwa mbolea. Watu huitupilia mbali. Mwenye masikio na asikie.